anachukua anaweka wa tea power dawa asili ya kutibu nguvu za kiume anachukua anaweka wa anachukua anaweka wa shikamo mwalimu unanini ulapa nje Neli Neli huyo hapa ndo akaniambia Njeli tujifunze kucheza dombolo ya solo ushaanza kunisingizia mtoto mwenzio ushaanza hivyo Njeli wewe mwenyewe si ndo umesema tujifunze si wewe mwenyewe aku mimi hapa sijasema mwalimu huyo hapa muongo huyo hapa ndo anajifunza nyumbani kwa kucheza akaniambia Njeli njoo nikufundishe na mimi nikasema haya huyo hapa rafiki yangu mimi siwezi kumkatalia akawa ananifundisha ndio mimi hapa najifunzaga kucheza kwa sababu si mwenyewe unajua kabisa kamba mahafali ya darasa la 7 yamekaribia hasa mimi hapa nimejiunga kwenye kile pale kikundi cha ngoma ndio hey. Sasa najifunza hey. Kucheza vizuri kukata kiuno wewe hapa muongo wewe hapo unaenda kwenye hebu na waswahili kama swahili katika mtaala wa elimu yetu Tanzania hapa na pale shuleni tumesimamia mambo ya kucheza ndambaro kucheza sindambaro ya sharos kiduku si kucheza singeli si Singapore si singeli sijui kucheza si mchiriku si kucheza si tumewayo tumemfundisha ndio huyo akasema eti singeli siku ile tupiga singeli na dombolo ya solo nikamwambia tufundishane sasa ya kucheza singeli akawa ananiambia akawa ananifundisha ile ona mchombe bwana utakai mama we huyu hapa Njeli unanisingizia wewe unataka mimi hapa nichapwe peke yangu huyu hapa huyu hapa amesema anajifunza ili pale kwenye siku ile mgeni rasmi amchukue aondoke naye umesema Njeli umesema nikufundishe ili uondoke na mgeni rasmi mimi hata sio mimi wewe mbona unanisingizia ya makubwa makubwa hivyo unanisingizia ya ukali kwa nini unanisingizia ya ukali wewe mbona umenisingizia ukali na kati tumesema tu kafir mondo British Airway ko mnataka kusalilisha kasi zetu si ndio mnataka mimi nilifikiri ni watoto ambao tunawaandaa mje msome mfaulu mje mwa mawasili hapa Tanzania mje mwe walimu mwe madaktari na manesi eh maana likizo si mnaenda kufunga shule muende tena mkaanze kusoma yani kulivyu vitu ambavyo mlishasoma ili mwakani mje mfanye vitu vya maana. Hii mnafanya mambo ya kijinga. Australia crocodile people nickname. Nasema hivi, mimi siwezi kuleta ujinga. Nijitoa, sio kwa sababu nimekosa kazi. Kazi nimetoa moyoni kwamba leo nitafundisha na mimi miaka yote hii ninapokuwa nifundishe wanafunzi wawe watu waadilifu. Na Tanzania inataka mtu mwadilifu. Ujue tamaduni wa Kitanzania, mila na desturi. Mimi sitaki kusumbua wala kuchoma mafuta yangu bure. Mpaka naonea huruma wazazi wenu. Nyinyi naonea huruma wazazi wenu. Labda ili mimi nisenga fungwa bure. Nisenga maliza tu uweza langu bure. Nyinyi mtawafanya paka wazazi wenu wabaki kama skeleton kwenye akaunti zao. Bila sababu. Kwa sababu ni uwekezaji. Unapomsomesha mtoto, baadaye unamtengeneza maisha yake. Na wewe mwenyewe unaweza kawa foil ukipata matatizo, umechoka, umeseka. Okay. Malengo yenu ya kusoma. Wewe na hata nawe. Mimi hapa mwalimu, mimi Njeli kama Njeli, mimi nataka cha kwanza. Nikishamaliza tu shule naolewa. Ndio, naolewa na naolewa na nileo namsikia kama baleta, namsikia nafikia na hela nyingi. Ni hela mingi ananioa huyo ananipa watoto wengi. Yaani mimi nitakuwa tunazaa tu mwaka. Eh, haya basi sawa. Haya. Na wewe? Mimi hapa mwalimu. Malengo yangu mimi hapa nataka nikimaliza tu shule. Cha kwanza ni wale pale wa mama wa mbea. Wewe mtoto tuheshimiane. Wa mama wa mbea wana tabia kama yako. Mbea kule ndio dini hii inaongoza Tanzania. Waumini wanamjua Mungu, waimbaji wa injili, waanzi wasanii kibao kule. Unataka wa mama wa mbea ndio unafanana nao wewe? Basi kuzaba.
Shoga yangu Tipa unaijua? Habari yake ninayo. Unaijua vizuri. Habari yake ninayo. Nishai kukuta shughuli yake. Nishapiga show yake, show zake nza kibabe. Mm-hmm. Jamani wanaume naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa Tipa. Mpo? Eh? Inakufanya namfikisha mke wako kileleni. Mm-hmm. Hata mara tatu mpaka mara tano. Ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Mm-hmm. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Mm-hmm. Eh? Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna. Nguvu unakuwa nayo mwanaume ila pale inakuongeza maradufu. Mm-hmm. Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa hapo da inakufikisha mara usika. Ili mwenzako naye alizike.